Where is the pastoral team? Wapi wachungaji wa homestead wote? Nimesema wachungaji wa homestead pamoja na pastor. Nikisema pastoral team mnakuja mbele. Salome kuja tuongee na wewe mama. Wameenda kwa waganga ya Uganda, wale wameenda kwa waganga ya Uganda kwa ajili ya kuangamiza maisha ya mama. Mnamfanya na kuwa mwenda wazimu. Watu wanamchukia, watu wanamgeukia huyu mama, watu wampeni mama. Wale ambao wamemtolea sadaka kafara, kuanzia sasa tumekuteka nyara, tumekuteka nyara, tumekuteka nyara, tumekuteka nyara, tumekuteka nyara, tumekuteka nyara, tumekuteka nyara. Spirit ya Stevie, wewe mtu unaitwa Stevie, unakimbia kwa wachawi na waganga kwa ajili ya kuangamiza maisha ya huyu mama. Munaenda kufukua mapepo kwa makaburi, munaenda kufukua kina masiwako, munaenda kufukua kina wanyonyi. La pa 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 pa, la pa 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 pa, la shaka la ba ba ba. Munakaa kwa kichwa, munakaa kwa utosi wa kichwa.